Au sasa, unajua bwana, katika miaka miwili mitatu iliyopita imetokea mambo mengi, mambo kibao. Lakini nafikiri mwaka huu twende taratibu taratibu sana, mdogo mdogo. Unapoendelea kuishi unapitia vitu mbalimbali, lakini mi naona cha muhimu zaidi, cha muhimu sana, ni kujipa wewe nafasi ya kuwa sawa ndani ya moyo wako, ndani ya roho yako, na ndani ya fikra zako. Nenda taratibu mwaka huu bana, utakuwa sawa tu, wala usijali.